John Heche. John Heche hatumzungumzi kwa sababu ya rangi yake, hatumzungumzi kwa sababu ya uchadema wake, hatumzungumzi kwa sababu ya kabila. Tunamzungumza Heche kwa sababu ni kiongozi wa umma. Unajua, unapokuwa kiongozi kwenye hivi vyama vya siasa ambavyo viko kwa mujibu wa sheria na vimesajiliwa, vinapewa ruzuku ambayo ni kodi yetu sisi wa Tanzania. Tunapoona wanafanya mambo ya hovyo, ni lazima tutoke na tuseme. Sasa tukizungumza haya, wakati mwingine watu wanafikiri, na baadhi yao wanafikiri kwamba tunanongwa. Tunachokizungumza ni jambo la msingi ili kuimarisha demokrasia ya nchi yetu. Heche ameacha mambo ya msingi ambayo kimsingi alitakiwa ayafanye kwa sasa. Ameanza kuwahujumu wanachadema kwa kiwango kikubwa sana. Anawahujumu wanachadema ambao wamemwamini, anawahujumu wanachadema ambao wanaamini kwamba yeye angeweza kusimamia yale ambayo wao wanafikiri ni masuala ya msingi kabisa. Heche leo anapambana na mikataba ya mafuta, ya madini ambayo yeye haijui hiyo mikataba, isipokuwa tu kwa sababu kaongwa pesa, kapewa pesa na baadhi ya watu, na tunajua hilo, basi anataka kutimiza jukumu lake. Yaani ni kama mpiga zumari ambaye anapambana kumpigia zumari mtu aliyemlipa. Sasa haya mambo anayopambana nayo, ameacha mambo ya msingi ambayo wanachadema kwa sasa wanataka. Chadema wanatamani kuona Heche anafanya mambo mawili makubwa ya msingi. Moja, kuhakikisha anajibu tuhuma zake zinazomkabili. Heche anatuhuma lukuki. Kwa nchi zilizoendelea alikuwa mpaswa hata kujiuzuru au angepisha pembeni ili apishe uchunguzi. Lakini Heche saizi anaacha kupambana na tuhuma zake, anaacha kukaa na kujibu tuhuma. Wanachadema nchi nzima tunaona wameendelea kumwambia akae pembeni, achunguzwe, ameziba masikio, alafu yeye yuko bize na kuwapigia chapuu wale watu wake ambao wamemuonga. Ndio maana yuko bize na mikataba ya mafuta, mara anasema mikataba ya madini ambayo ni uongo, anachokizungumza si cha kweli, ila hii kwa sababu ameongwa, anataka wale waliomuonga au waliompa hizo fedha, anataka wamuone anafanya kazi. Wanachadema wanataka kuona Heche anajibu tuhuma. Lakini jambo la pili, wanachadema wanatamani kumuona Heche anapambana mwenyekiti wake atoke gerezani. Heche atakumbuka vizuri kabisa, na tumekuwa tukimkumbusha, anajifanya asikii. Mbowe alipokuwa mwenyekiti wa Chadema, alipokuwa gerezani, makamu wake alikuwa Tundu Lissu. Tundu Lissu alipambana kuhakikisha, alistopisha mambo mengine yote, alihakikisha mwenyekiti ametoka kwa namna moja ama nyingine, kwa kukaa mezani au kufanya kushawishi wa aina yoyote. Heche hafanyi hivyo. Yuko bize na mambo ya mikataba, yuko bize na mambo ya mafuta ambayo kimsingi anajua kabisa hana ushahidi wa hayo anayosema, isipokuwa kwa sababu kuna watu wana interest binafsi na wanamtumia. Na ni mbaya sana viongozi ambao wanajipambanua kwamba wao ni wapambanaji kuendelea kutumiwa na baadhi ya wafanyabiashara, kuendelea kutumiwa na baadhi ya watu ambao ni mamluki katika nchi hii. Anaacha lengo la msingi la kupambana. Na wengine wanaweza wakasema, kwa nini tunazungumza hivi? Tunazungumza kwa sababu tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji umoja wetu kuhakikisha wote tunajenga Tanzania yetu. Yeye anakuja kuhujumu kirahisi tu, ameziba masikio, hasikii, anaambiwa kwamba yeye ni target, anasema eti yeye ni target. Hawezi kuwa target. Anakuwa target kwa vipi? Yaani yeye anaweza kawa nani nchi mpaka awe target? Issue tu ni kwamba hizo pesa alizopewa zinampa jeuri, anaacha apambane kuhakikisha mwenyekiti anatoka ndani ya gereza. Na anao uwezo huo tunajua. Ila kwa sababu anataka kutumia fursa hii, na mwenyekiti kwa sababu yuko kule, nafikiri sidhani kama anaelewa vizuri mwenzake anafanya nini.